Anasema ukiusia huyu mtu njugu hapa, unajua huyu ni mtu wa bodaboda. Ukimuusia njugu unajua kuna makosa itafanyika. Hii rongi ikipasuka utamsaidia. Hizi vitu zinaisha kwa hizi bodaboda na hata hizi njugu. Na kuuliza ukimuusia akikula hii njugu ako kazi. Hii rongi ikipasuka utamsaidia. Haina shida. Ng'ombe imeshafura. Hii njugu ni yani? Hebu siona vile zikoreni. Kwa nini usiuse hii? Kwa nini usiuse hii njugu ya white? Wacha kuuza njugu ya red. Naona hizi njugu. Wala hizi njugu. Hii njugu napandisha pressure. Unajua hizi ni tofauti na zile zingine. Si unaelewa? Najua. Si unaelewa? Najua. Sasa ndio maana hata nimekupromote. Na unajua kazi unayofanya ni mzuri. Sinakuwa hata mwanaume. Sasa nyinyi mimi hamtaki kunisikiza vile naona. Wewe naye ni nini? Wacha kutusia njugu ya red. Wacha kutusia njugu ya red. Okay. Kuanzia kesho. Sikia. Red inaalipo watu wapikipiki. Kuna kesho. Akiona kila mtu anazingine ama uko na hizi unatembeza na hizi peke yake. Nyamazeni. Njugu ya kesho itakuwa nyeusi. Sasa hiyo ni advice. Leta njugu ya white. Wacha kutusia.